Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba familia moja kutoka mji wa Madogo, kaunti ya Tana River, inalilia haki baada ya mwana wao kudungwa kisu na kuuwawa na mmoja wa wanachama wa genge hatari katika eneo hilo. John Ndungo Murira mwenye umri wa miaka 31 anasemekana kuvamiwa na mshukiwa alipokuwa akipumzika chini ya mti siku ya Jumatatu asubuhi na kudungwa kisu tumboni. Murira aliaga dunia alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Basi wiki hiyo ingine, kijana wangu wa kazi alinyang'anywa pesa ya sales. Alikuwa mbaruya, ilimpea kazi. Tukaenda polisi na tukapewa ubi. Kutoka hapo hiyo sande, nikanyang'anywa sipu. Nikagongwa gumi hapa. Na hapa nikapasuliwa. Tunapata shida sana Madogo, hii mambo ya kudungwa dungwa visu imezidi. Tafadhali naomba serikali mtushughulikie. Ndio siasa Madogo amejaribu, lakini tunaomba hata viongozi wa Madogo mtu support kumaliza huu uhalifu wa Madogo. Tuongee kwa CS wa security, reinforce Madogo, reinforce Mbangali sub county, reinforce security ya Madogo. Wacha hiyo grupu ikue wiped up ile inafanya Madogo kukose amani. Askari ndio wanajaribu, sababu mbeleni Madogo ilikuwa mbaya, lakini imejaribu imekuwa mzuri, lakini bado tunaomba waongeze kamba, sababu kitendo kama hiki hakingefanyika.